mimi kama Kalonzo nikikubali na Raila akubali, je, wananchi ambao wanajua waliibiwa kura watakubali kweli? Munini wa mutogoria wa gwatano ya NASA Kalonzo Musyoka kwera mafarudhi matiragwoyo hiyo ni murugamo wao wa kunyita thirikali ibaru. We must set the legislative agenda for 2018. Ugego shokereria muthenya wa rucio muharini wa mbere aligutegemanio kwa ripoti ya maminista amure aria mararikirie kugerekwo kafiro kiumia kituku. Mutumio mwali na kigiri kwa thutha wako iyo mwana wake wa mieli ere thibitari ni ya Kiabu ni mutumia atigiri ya mwenye itere mali thibitari. Hemwe na tutona kwa tatari veira. Mwari utuwa korwo tuwe woko tu nodu wa mafatoro iyo maito ene. Nanyita nilana mwade kiwito kalio kiwa wa shirage kurehera lifoti igi kigiri kona mwagwati mali ya makorogo makorele maitho edi amahiga kaunte ine ya Nyadarua.